Natumai popote ulipo mzima tena mbweri wa afya. Baba Mungu amekulinda kutunza kufika tena siku ya 15 ndani ya mwezi wa 6 mwaka 2026 katikati ya mwezi. Angalia jinsi Mungu anatulete pole pole. Jinsi hii imekuwa juzi tu mwezi umekuwa ukianza wa Januari, na angalia jinsi tumefika mwezi wa 6 tena katikati ya mwaka na tena katikati ya mwezi. Ukuu wake na wema wake Bwana umekuwa kwetu siku zote, na amebaki mwaminifu. Mungu aishie milele. Nuru yako inaangaa, nyota yako inawaka vyema popote uendapo. Jua lako linapochomoza likitoka mashariki kuelekea magharibi, kuna mafanikio makubwa ambayo Bwana anaweka kwa ajili yako. Mwezi wako wakapo katika giza, nuru yako inaonekana na mwanga unaanza kushuka. Wakati huu uko ndani ya hali ya changamoto, mwite Mungu, maana yeye ndiye atoae watu ndani ya changamoto na kuwapa neema ya kusonga katika hatua za baraka zako. Tunaweza anza siku zote katika hali ya ulegevu na unyonge mwingi, lakini katika safari Bwana anaweza kututia nguvu na safari inakuwa nzuri tena ya kupendeza. Naweza sema hivi, siku zote unaweza anza na kunywa maziwa. Hata mwana mdogo huanza na maziwa, lakini anapoanza komaa ula vyakula vigumu. Siku zote amini ya kwamba hatutaishi milele kunywa maziwa, lakini kuna nyakati tutakula vitu vigumu ambavyo Bwana ameweka kwa ajili yetu. Jitahidi, jitie moyo, kuwa mwepesi wa kusonga mbele. Lazimika kujitahidi na kusimama wima wakati mgumu. Mungu atakupa uwezo na utafaulu. Unaweza anza ukiwa mtoto, lakini jua hivi, mtoto hauwezi kurithi, anayerithi ni mwana. Na naamini ya kwamba baada ya kutoka utotoni utakuwa mwana wa mtu mkubwa na utarithi ufalme wa Mungu, utarithi vitu vya dunia hii ambavyo Bwana ameahidi kwa ajili ya maisha yako. Jinsi hii kama Mungu anaweza mtunza Ibrahimu, mtu ambaye tunamuona katika maandiko, baba wa imani, mtu ambaye Mungu alimtoa katika kizazi cha nyumbani, alimtoa katika ukoo wake na watu wa nyumbani mwake, akampandisha na kumweka katika kizazi kikubwa, akampa urithi, na alichomwahidi Bwana kilitimia. Hata leo hii amini, Mungu anaweza. Ibrahimu ni mzee wa imani ambaye tunaamini kwake, na katika vizazi na vizazi imani aliyokuwa nayo ndiyo tunayerithi kama wana wa Ibrahimu. Na tunaamini hivi ya kwamba katika sehemu ya maisha ya kila siku, Mungu akufanye kuwa na imani thabiti. Vitu vinaweza kosa simama wima jinsi unavyodhania, lakini kesho yako ni kubwa zaidi ya jana yako. Ibrahimu ni mzee ambayo katika sehemu ya imani anatembea akidhihirisha ya kwamba toka nje, tazama juu katika hewa ama angani, ukaangalia nyota wengi, au yamaanisha kizazi chako kikubwa sana. Enda baharini, tazama mito, angalia jinsi mchanga wa bahari ulivyo mwingi. Mungu ni mwaminifu, na kupitia mchanga huo mambo yanadhihirika. Kizazi chako kitapanuka kiwango hicho, na watakuwa wengi mno. Huyo ni Ibrahimu, mzee wa imani, mtu dhabiti katika maisha, anayetajwa katika maandiko. Zaidi ya yote anaitwa rafiki wa Mungu. Nasema nini katika habari za neno la Mungu majira haya ya mchana? Mungu akiwa upande wetu, ni nini kinachoweza kuwa kinyume chetu? Licha ya kuwa katika safari hii changamoto zipo, lakini hakuna anayeweza kutushinda. Tuko na Baba, ametushika mkono wake wa kiume, ametushika, ametulinda, na kila baya na bovu linaloinuka analiondoa na kutufanya wana katika safari ya kila siku. Nasema nini? Jitahidi, simama wima, taendelea na safari. Changamoto zinapokuja, jua Mungu yupo na wewe. Nuru yako inaangaa, mwanga wako unawaka, nyota yako inaonekana, na tena asubuhi yako imefika. Mungu yuko nawe, mafanikio yako ni makubwa zaidi sana yale Bwana ameandaa kwa ajili yako, na siku zako zitabarikiwa milele. Asante. Hii ni idhaa ya Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio inayokuwa kwa kasi sana duniani. Tunasema hivi, kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani nzima. Siku zote popote ulipo, endelea kuwa na mawasiliano nasi katika mitandao yetu yote. Tuko ndani, na tunashukuru Mungu ametupanua katika mipaka mikubwa. Zaidi ya yote pia, popote ulipo unaweza endelea kutuombea, na Mungu amani atakubariki sana. Kipindi hiki ni kipindi cha Mwanga wa Baraka, na nahodha wako wa
kipindi hiki ni Mathew Ndeva. Siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa, majira yale ya saa 4 hadi majira yale ya saa 7 mchana, tutakuwa na wewe hapa ganga tu gangari, ili tuhakikishe siku imekuwa nzuri tena ya kupendeza sana, na siku tena ya dhamana sana. Tutakuwa na mambo mengi ambayo tutakuwa tunayaguza 1, 2, 3, na tunaamini kupitia kila hali tutakubariki sana. Wewe endelea kutufuatilia tu ukiwa pale kuna wifi yako, Google tu Radio Fortune Africa, na mahali pale unapata app kadhaa, tumia mojawapo, ingia nazo ndani ya idhaa, na Mungu wa amani atakubariki sana. Asanteni popote mlipo, watu wangu wazuri sana. 0748 836127 ama 0768001740 nambari za idhaa, na unaweza piga ama kuandika ujumbe mfupi ama kutumia mitandao pia kuandika pale ujumbe mfupi, na inakuwa ni baraka sana. Na mimi nikiwa hapa nitaitendea haki mitandaoni mote na kuhakikisha vitu vyako vinakuwa shwari. Asante na karibuni sana. Mathew Ndeva ndilo jina langu.